sana uone. Karibu utazame uone kile ndani kile. Hapa tunaona. Ndio iko paka na fan ndani basi. Iko paka na AC. Hiyo unateremusha. Mimi kuna AC. Okay, ni fan. Ah, good. Kuna AC na kuna fan. Kuna AC. Hebu weka AC. Onyesha yeye AC. Kuna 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 fan. Na hii biashara tunaweza ifanyia tu hapa Mombasa, kwa sababu ukikunja hii county number 1 ya Mombasa ni county yenye tukutuku nyingi sana sana. Kuna aina ya pagio sana pajaj na zingine mundo aina nyingi ambazo zote hazijafika kwenye hii mundo ya Mark 2 yenye iko nyuma yangu. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mundo ya hii tuktuk iko nyuma yangu, mundo wake ni sawa na ngari. Hii tuktuk waona hapo nyuma iko na AC, yani inaweza piga baridi ndani na inaweza piga joto ndani. Wakati wa baridi unapiga joto, wakati wa joto unaweka AC inakuwa baridi, kwa sababu katika hii kaunti ya Mombasa wakati mwingine kuna kuanga na joto sana. Advantage ingine yake, unaona it is well closed. Iko na vioo ambazo unaweza telemusa, unaweza sipandisha kulingana na vile wataka. Ukiangalia kule ndani ni spacious, yani unaweza kana starehe zako zote zenye unataka. Iko mpaka na radiator ambayo inaweka 2 liter of coolant. Kumaanisha hii tuktuk unaweza tembea naye kutoka Mombasa mpaka Kisumu non-stop. Ile imeundwa, imewekwa leather kila pahali. Gia zake iko 5 speed gear forward, 1 gear levers. Advantage nyingine yake kule ndani iko na starehe ya arm rester. Ukiangalia huko upande wa nje iko na sidebar ambaye ni welcome bar, unaweza kanyanga wakati unaingia, so wakati wa matope huwezi kupata matope. Advantage nyingine yake, akina mama wa hapa Mombasa watasaidika sana, kwa sababu itakuwa inabemba watoto wao, inabemba mama wenye wako wazito, inabemba wenye wako pengine wasikii mwili yao mzuri. Unaona vile mundo wake mtu hawezi kusikia baridi, hawezi kunyesha wakibebwa na hitu. Nafuu saindi kwa sambambu zenye niko naso, saindi ya 30 unit bei yako iko chini, lakini zenye zitakuja juu bei yake itakuwa imebadilika, imeenda juu kwa sababu pia dola iko juu sasa. So watu wa Mombasa, kujeni biashara, tufanye biashara kwa njia yenye mnaona mundo wa tuktuk mpya yenye nimeleta hapo Mombasa. Karibuni watu wa Mombasa. Hii tuktuk advantage nyingine yake iko 150cc. Waona hizi tuktuk zingine siko hapo Mombasa, that 100cc ni engine capacity. Waona hizi tuktuk zingine siko hapo Mombasa, cc capacity yake ni 200, kumaanisha hii yangu iko less na 50, so pande ya consumption iko chini sana. Advantage nyingine, hii tuktuk inaweza fanya umba. Waona hii biashara ya umba inataka mangali ambaso cc iko chini kabisa kwa sababu ya consumption. So wenye wanafanya biashara ya umba pia wakuja tufanye biashara na hii. Imekumbaliwa na serikali, pia imekumbaliwa kuingia mpaka area kama state house, inaweza ingia Jomo Kenyatta International Airport na maofisi zingine kukuu hapo Mombasa za serikali. So msiogope, hii ni kitu ambayo itamsaidia na kila mtu atafanya biashara atanjirike kwa njia inafo kama mimi. Hii tuktuk vile waiona mundo wake, sio mimi nimeipatia, V8 tuktuk Mombasa. Ni hawa watu wa Mombasa wakati wameipata wakatembea naye, wakaniambia sasa hii kulingana vile twaona, ukiangalia kule mlango wa nyuma na pande ya mbele imeundwa exactly kama V8. Yani ni very beautiful. Waona wewe mwenyewe ukiangalia pande ya nyuma huko nyuma utaiona. So wakasema hii haitakuwa inaitwa tuktuk ya kawaida, wakaipea jina tu V8 tuktuk. Hiyo ndio jina wameipatia hapo Mombasa. Majina yako? Majina yangu kamili naitwa Michael Kapoga Jikale, kutoka county number 1 ambao governor wetu ni mumupendaye, ambaye anaitwa Mingi ama Ani wa Igoro, twampenda sana, pia ni mfanya biashara mashuhuri. Pia governor wa hapa Mombasa
Mimi namjua anaitwa Hassan John, nampenda sana kwa sababu ni mtu ni gavana ambaye wa maendeleo sana. Namuuliza hii tukutuku yangu pia aikumbalie ikumbalike kabisa katika hii kaunti ya Mombasa tafadhali. Kwa sababu pia yeye anaona mundo yake iko sambamba iko salama kabisa. Pia ningemuuliza katika kaunti namba 1 ya Mombasa pia aweze kununua 5 tu aweke kwa ofisi na sitakuwa sinamsaidia na ataona umaarufu wa hii tukutuku. How much bei yake? Bei yake at the moment tunayusa 500,000. Lakini hiyo ni mbei ya kuongea kwa ofisi. Ukinja kwa ofisi umeshonae sasa. Ambaye nasikia imenifinya saidi. Niko na consignment ambazo nimetoa China sikakuja Kenya. Wakati silifika Kenya silikuja Mombasa. During importation kuna document ambaye inaonyesha mzigo inaenda wapi. Hiyo document ni pin number na physical address. Physical address yangu ni ya Mombasa, pin yangu ni ya Mombasa. So mizigo yangu ikifika Mombasa inapaswa kuachwa Mombasa. Lakini sasa bandala ikuwa inaachwa Mombasa inawekwa leli. Inapelekwa mpaka Nairobi. Ikifika kule Nairobi nakuwa charged pesa ya kutoa Mombasa kupeleka Nairobi. Harafu naenda kule Nairobi nachukua tena nalipia leli kurundisha mpaka Mombasa. Hiyo inakuwa saindi ya 200,000. Kwa nini sasa nifanywe namna hiyo nikiwa mwenye mtu ambaye ameanza biashara hii ya tukutuku njusi? Maombi yangu ningeomba tafadhali mzigo ikifika Mombasa iangaliwe physical address na pin, iachwe kulingana na physical address na pin yake tafadhali. Hapo nimefinywa sana. Na at the moment kunaye ambaye iko Nairobi lakini kwa barua I can show you all the document. Hiyo barua sinasema mzigo iko Mombasa lakini physically inatafutwa inaonekana Nairobi. Nimejaribu kufuatilia wamekataa kabisa kurundisha. Naomba serikali ingilie kiasi.